wenzangu ambao wametokeza kwa wingi, hiyo ni kuonyesha kwamba kuna demokrasia. Wamama sasa wanataka kuingia kwa leadership position. Kwa hivyo hiyo kwanza ni kuwapongeza kwa wingi. Ya pili ni kwamba kila mama hako na opportunity ya kujimarket. The best, let the best win. That is my only advice. The best will win. And whoever will win, we will support. Because we want the best for the people. Let the people of Marsabit decide the best. We can even be 20. But the people of Marsabit know the best. So the people of Marsabit will decide the best candidate. So to me, they can even be 20, but the best candidate will come out and the people of Marsabit will determine the best candidate. Naam, mwisho kabisa mheshimiwa, labda ujumbe wako kwa wana Marsabit ambao labda kuna wale ambao wafuasi wako na kuna jamii ya Marsabit ni kubwa kuanzia North Horr labda mpaka Maikono mpaka Mayale, ujumbe wako wakati ambapo siasa rasmi zinaanza tena. Kwa wafuasi wangu wa Marsabit wote, wale wananisupport na wale hawanisupport, nataka kuambia kwamba change lazima itendeke. Change, tunataka leaders ambao wako na utu. Leaders ambao wako na nguvu. Leaders ambao wako na mwelekeo. Leaders ambao hawana wako na integrity, hawana hawajahusishwa kupora mali ya wananchi. Tunataka watu wa Marsabit waamuke, wasitumie pesa isitumike kununua kura. Wao wenyewe waamue ni kina nani wanaweza kuongoza. Utakuta kwamba kwanza watu ya Marsabit juzi wamechagua through nomination maskini, kijana maskini anaitwa Melandema. Kwa hivyo hiyo ni kwa sababu wamezungumza, watu wa Marsabit wamechoka na kupewa pesa. Wameamua sasa kupiga kura, na kupiga kura kwa sababu ya kuchagua viongozi. Na wanapochagua viongozi vyema watakuwa na maisha bora. Wakichagua viongozi wabaya watakuwa na maisha mbaya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wangu kwamba this time around exercise your rights to vote and vote wisely and choose your leaders wisely. I also want to tell them to maintain peace. I don't want my followers to fight. I want my followers to maintain peace. Even if there is any person provoking them, to avoid that and in return educate them. Tell them that we want peace and that after election we will still be brothers and sisters. We don't have to fight. And team change is the way to go. Team change.
Elisabeth, et Elisabeth, Elisabeth, Elisabeth.